Ushirikiano ikiwa ni pamoja na usalama wa chakula, utamaduni, elimu, mafunzo, ufundi, stadi, maendeleo ya kiuchumi na miundo mbinu. Mkutano huu ulishuhudia ushirikiano wa marais 20 kutoka bara la Afrika. Hello. Hello. How are you, good man? You're well? Okay. Thank you. Thank you, my brother. Baadhi ya wanawake mtazamaji kutoka mashirika ya kijamii wamekonga